Wenda vata wa ngaliko ya silikali na ngaliko ya ulei azimio oka kukana kuia ute miunga moyo milomu na mawendi mo ene ni kana usungi wa mwailu Uneenan'Ya ulo kutwaiiw'e kukwatikana. Uni kwenana na Archbishop wa makanisa ama GNCA wa Kenya Rafael Kitova ulai nena kavindani kaumbano wa masindano mambadhi siya makanisa kisioni cha welfare wadini ya Emali Mulala kauntini ya Makueni inge watu la motita mbia ya kutwaiiw'e kwa maandamano makwa na ngamali nsikayoni siya kumanda usungio wa madhina la mekumbilite ndi ya Kenya. Ken Mulinge nukuelezia. Bishop Rafael Kitovaine na niwenda nzama yandwe kumikuma vando wa silikali na ula wazimio okele kwiko Uneenan'Ya wa kumanda usungi wa madhina la mekumbili tendhi ya Kenya. Kufatana na ngavano na kwiko na kithuyu ula winotoni kufita mwenzake na vando vake kukwatia niya. Kufasi andhi ya Kenya kumana na hivyo vya kiureti elena okiletu ni maandamano halawa itatimo usungi wa madhina mandhi ya Kenya. Wafikirie binadamu ambao wamepatiwa kuongoza. They are created in God's image. Na wakichesea hiyo wanamuchesea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maringo, majifuno, waweke kando. Nikiwaambia upole kwa wale ambao watu wao waliuawa wakati wa maandamano. Na hiyo nailani nasema isirudiwe. Rais wa Jamhuri ya Kenya, William Samoei Ruto, asikubali hiyo, iende tena. Ninaongea kama kiongozi wa kanisa, sifanyi siasa. Hakuna wakati nitafanya. Lakini rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Samoei Ruto. Tumheshimu yeye na tutii. Kipindi chake kitaisha, mwingine aje. Naye atunze watu ambao walipatiwa na Mwenyezi Mungu kutunza ama kuwalinda. Zama ile mine takumba na nasikalosia kunena na sema ondoka utaalama ile kudhene kiwa siku atua kwa mbisha rasmi wa kwa mbili ya o. Yedhi ito isu kumakuiti kili andongo isi ya kanisa vumuna mashirika makuteta ya mwene ndhe kuitho wanakianda Uneenan'Ya ni uu. Kendo kilacha asio kilelone kituva hongia enda Atongoi kufa dhana na motu wa kulua nduthe kila evinda masi ndwa ndhenu wa mosa kuwa ni. The elected leaders, the political leaders, wachane na mambo ya kiburi. The political leaders wachane na mambo ya kiburi. Tumesikia wale ambao walichaguliwa juzi na tukawapatia mamlaka ni makubwa sana. Wanazozana katika kila jambo. Hawataki kuona wenzao ambao hawakuchaguliwa. Na kama kanisa hiyo tunakataa kabisa na tuna ilani, siko kataa peke yake. Tuna ilani. Huo mwenendo uishe kabisa. Na kila aliyechaguliwa aende kwa level yake. Na zitumie cheo kwa kujunifaisha yeye mwenyewe. Ndato ilasi ya kwa tombo unia Atongoi yangi mandini vamuna Atongoi ikifadhoka nyo maki utetim. Inikiluisi vitiri iba. Ando maiba alama tona kwa ikalande makei wana. Nundu ni tuenda kwa kongela wazi hui tuko tachunga. Nitenda kuona vembia nene ma dhino. Omeo kuma utuwa maoni mo. Tuenda ona industrial representation. Ando my industry. Captains of my industry. My yete maoni mo wa nikenda. Tumye kindu kimwe nundu kila ikulelete nenda osofu ni ati maisha meulu na Kenya na vini. Kalonzo wa Musyoka, yudo nengi wa mwana ongi, na netu utazami ya kana, galile ya serikali ya mheshimiwa President Uturuto, kwa mwana galile ya Kalonzo wa Musyoka, ni makuika na ambi, na netu ende na mwago ya muno, ni geda Kenya, hivyo na Mungu. Kumbwe katika vinde ya uvoya ba, tulilikanae sana. Kitu vangia enda Atongoi mande ni kukwati ya niana kunena na wasio mwena kunenga na molo tola walite kwa Atongoi uandhi ya Kenya. Kanisa iwe inaweza kuungana pamoja. Zije kawa kanisa iko pale, hawawezi ongea na viongozi wa kanisa hii nyingine. Hiyo ni dhambi. Tunamwabudu Mungu namna gani? Maana tunamwabudu Mungu kupitia kwa upendo. Maana Mungu jina ile nyingine yake ni upendo. Na kama una upendo, wezi wa Mungu. Delivotia Atongoi TV kuma Emali kauntini ya Makueni. Nyeneta wa Ken Mulinge.